بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، تويك من تري الشريني مزي ربيع الأول مواكا الفموجة ميانة ناربين كتك درس يا رسالة صفات الزوجة الصالحة فيكيا الباب الثالث الترهيب من إسخاط الزوج ومخالفة أمره وتضييع حقوقه. نهابا أتتاج نصوص زنزموغ بيشا mwanamke kutokamana na kumkasirisha mume wake na kukhalifu amri yake na kupoteza haki zake. An Fudalata ibn Ubayd radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان زن حديث يا فضالة رضي الله عنه نتوم صلى الله عليه وسلم سمع ثلاثة لا يسأل عنهم واتو أين تاتو hawauliziwi watu hawa. Wahadha tahwilun alayhim li'idhami martakabuhu, kwa ukubwa wa makosa na madhambi walioyafanya hawa watu watatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na kusema thalathatun لا يسأل عنهم أي أنهم من الهالكين نكتك واتو أمباو وميانغميا هاو تاتو. رجل فارق الجماعة نتوى كوانزا نيولي أمباي اليجيتوى كتك جماعة na hili lawezekana kuwa kwa moyo wake au kwa matamshi yake au kwa vitendo vyake, kama mtu kuwa na itikadi ya kikhariji akawa katika khawarij akajitoa katika jamaa ya Waislamu hata kwa kuitakidi au kwa kutamka au kwa kufanya kwa vitendo haswa akajitoa katika jamaa ya Uislamu akawa muasi. Kadhalika wanaovioni wasema rajulun faraka aljamaa ay sahaba wal muslimin, akajitenga na masahaba na waislamu wenzake. Kadhalika as-sunnatu wa ahluha, akajitenga na sunna za mtume sallam na watu wa sunna. Wa asa imamahu, na akamasi kiongozi wake. Na anayekusudiwa hapa al-khalifatu al-muslim أو من ينوب عنه من الولاة, كيونغوزي وكيسلام خليفة أو يولي أن يسمام كونيا باياكي
فمات عاصيا كشا أكافة كتك واسي كما هو فلا تسأل عنه انتو كما هو يؤسيوليزي كوانغاميا كواكي وأمة أو عبد أبق من سيده أي هرب وترك طاعة سيده نمتوما kijakazi au mtumwa aliyekimbia kutoka kwa bwana wake huyu pia amefanya dhambi katika madhambi makubwa wa mra'atun ghaba zawjuha na watatu ni mwanamke ambaye mumewe hayupo kwa mfano ameshughulishwa na jambo la biashara akasafiri akaenda nchi nyingine wakafaha mu'nata dunya akamtosheleza yule mke na kila mahitaji ya kidunia bimaana anachokihitajia yule mume akamwekea kabla ya kuondoka fatabarrajat alivondoka yule mwanamume adhharat zinataha lilajanib liajli alfahisha akajidhihirisha mapambo yake yule mwanamke kwa ajili ya kufanya uchafu au muqaddimatiha min nadharin wa nahwi dhalika au vitangulizi vya ule uchafu katika kutizamwa na mengineo kwa mumewe ametoka amesafiri kwa mfano akamwachia cha kumtosheleza katika dunia yake kisha juu yake akajipamba mwanamke kama yule akawa iwatoka ende kutafuta wanaume wengine akafanya uchafu وتمرجت أي صرحت كيف شاءت أكوي وتوكا أتمبيا نفيتك يي صاب مومي هايوكو أتنغمانا كلا أنا يتكا كتنغمانا نيي كما لينغو يكوليتا وفسادي وتمرجت بعدهم فلا تسأل عنهم وسيوليزي كوانغاميا كواتوهاوا الشاهد hapa ni huyu mwanamke ambaye mumewe hayuko na amemtosheleza kila anachokihitaji katika dunia yake juu yake akamfanyia khiana baada ya yule mume kuondoka akamfanyia khiana akawa ajipamba atoka nje akiwa katika hali kama hii ya kujidhihirisha pambo lake atangamana na watu aina mbali mbali makusudio ni uchafu tu huyu ni mmoja wapo katika wale ambao wameangamia na hili jambo lipo leo mambo ya kusikitisha ambao hufanyika katika mujtamaa waliyadhu billah ukampata mwanamume sababu yake ya riziki Allah ameijalia pengine kwenda kuitafuta katika nchi nyingine yuko kule akili yake yote afikiria namna gani atawatosheleza mkewe na watoto ama mkewe na huku nyuma mwanamke amfanyia khiana atoka anavyotaka yeye ajipamba aonekana na wanaume wengine pengine atumbukie katika uchafu na mume hayuko pale wallahu almusta'an huyu usiulize adhabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile khiana aliyoifanya وقال صلى الله عليه وسلم
ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم. Watu aina tatu swala zao hazifiki hata katika masikio yao. Bimaana ni wajibu kwa wao kuswali, lakini hawapati thawabu ya zile swala wanazoziswali. Al-abdu al-abiqu hatta yarji', mtumwa aliyekimbia mpaka atakaporudi. وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط. Na mwanamke ambaye amelala usiku akiwa mumewe amemkasirikia. طبعا لسبب شرعي, kwa sababu ya kisheria. كسوء خلق وارتفاع عن طاعته, كما kuwa na tabia mbaya, kumfanyia kibri mumewe, na haya yapo sana. Wallahu almusta'an. Ni wangapi katika wanawake ambao hulala bila ya kujali wakiwa waume zao wamewakasirikia kwa jambo la kisheria, imma tabia mbovu, pengine yule mume aingie kutoka kazini wakati wa usiku, akifika pale tu, akiingia ndani ya nyumba aelekezewa mahitaji, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, mke wangu ninachoka, ngoja nipumzike kidogo. Yale maneno anayopewa yale, mpaka hutiwa hasira kwa yale maneno ya kuudhi anayopewa na tabia mbovu anayofanyiwa. Na alhamdulillah, iwe pengine Allah amempa subra yule mume, amenyamaza kimya, lakini hasira yake iko ndani ya moyo wake. Kwa hivyo alala usiku kama ule akiwa hana raha na yale maneno aliyoambiwa na mkewe, na mke habari hana. Asijue kuwa katika hali kama hii, inshallah amke qiyamul layl, aswali, swala yake haifiki hata kwa masikio yake. Afanye ibada atakazozifanya za swala, hapati thawabu ya zile swala anazoziswali. Wa imamu qaumin wa hum lahu karihun, na imamu wa watu hali ya kuwa wale watu wamchukia. Na hii pia tabaan ni sababin yudhammu alayhi shar'an, kwa sababu ambayo asimangwa nayo kisheria. Kama kwa mfano imam fasiq, iwala marungi na kuvuta bangi kwa mfano, kisha ni imamu, wakawa watu wamchukia kwa haki, huyu aswalishi atakavyoswalisha swala zake hazifiki kwenye masikio yake. Ama ikiwa ni kwa sababu ambayo si ya kisheria, kwa mfano makhurafi wamchukia kwa sababu ni mtu wa sunna, biidhnillahi ta'ala swala zake zitapita, wala hilo haliwi ni sababu ya yeye kutokubaliwa swala zake, kwa sababu sio sababu za kisheria. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kisheria. Ashahid wa mra'atun batat wa zawjuha 'alayha sakhit, mwanamke ambaye atalala usiku ule akiwa mumewe amemkasirikia. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema tena, لا ينظر الله إلى امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه. الله سبحانه وتعالى همتزامي mwanamke ambaye hamshukuru mume wake. والله سبحانه وتعالى
mwanamke kama huyu hana haja naye. Mwanzo swala zake mwanamke kama huyu, kama tulivyotaja katika hadithi iliyopita, Allah subhanahu wa ta'ala hamlipi thawabu yake na wala hamtizami mwanamke kama huyu ambaye hamshukuru mumewe. Wahia la tastaghni anhu, pamoja na kuwa amhitajia, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia ni sababu hawezi bila mumewe, lakini pamoja na hayo akawa hamshukuru mume wake na kukiri zile fadhila nyingi anazomfanyia. Kuna wengine katika wanawake pengine ameolewa kutoka katika familia ambayo hali yake ni duni kimaisha, basi akaolewa na mume ambaye Allah amemfungulia katika dunia, na pamoja na kile anachompa yule mume na kile anachomfanyia mwanamke kama yule, hamshukuru, haoni amefanya chochote, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, لو أحسنت إلى إحداهن دهرا وكم فني وما مجاو ما كم زيما ثم أسأت إليها كيش وكم كسيا بنا دامو إذا كسيا قالت ما رأيت فيك خيرا قط أما بيموم سجاونك ومموه خيري حتى كدوغو kila unachokifanya. Kuna baadhi hawashukuru kwa kila anachofanyiwa na mumewe, iwala kwa hisabu ya mume wake, avaa aishi katika nyumba amestirika, na pamoja na hayo haoni ni chochote amefanyiwa na mumewe, bali wengine wakasema si wajibu wake. Ndiyo huo wajibu wake iwe utekeleza, utakikana wewe umshukuru. Kuna wengine lau kama yule mume atamwata, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumpiga na mitihani, kesho wamwona uza viazi vya karai nini, apata tabu. Kama wako wanawake ambao apata tabu sana, lakini akaolewa akastirika, mumewe akampa kila anachokihitaji, hafanyi kazi yoyote, amekaa nyumbani, na juu yake hamshukuru yule mumewe kwa kile cha kheri anachomfanyia, wala habari naye hana, afanye atakavyofanya, wala hamuonyeshi kuwa mimi nashukuru kwa yale ulionifanyia. Hata siku moja angalau kumwambia mumewe kuwa nashukuru bwana, wallahi jambo fulani umenifanyia, shukran, jazakallahu khairan. Kuna wangapi ambao watamani namna hiyo hawapati? Wako wanaume majambazi, yule mke pale nyumbani hupigwa, wako waovu namna hiyo, yule mke pale nyumbani akapewa maneno machafu, akatusiwa, na bado yule mwanamke ukamwona ni mtiifu kwa mumewe, akiwa ajua haki yake, na huyu mume yale anayoyafanya atalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wake, ni yeye atekeleza wajibu wake. Lakini mwingine ukamwona yule mume ana tabia nzuri, amfanyia kila alichokuwa ni wajibu wake juu yake kwa yule mwanamke, na pamoja na hayo, baada ya hayo yote amwambia si wajibu wako, si ni wajibu wako wewe, haya khair inshallah. Siku ile ambayo Allah atajaalia ndiyo mwisho, uende ukapate jambazi mwingine, ndio utajua ile fadhila aliyokuwa nayo mume kama yule. Wallahu almusta'an. Mwanamke leo ukipata mwanamume aliye na tabia njema, anaisimamia majukumu yake, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na umshukuru huyo mume. Wallahi imekuwa nadra sana katika mujtamaa wetu leo kupata mwanamume wa namna hiyo. Wako wapi?
Hebu tuzungumze ule ukweli. Wanaume wakuoa wakisawasawa leo ni wangapi? Wachache sana. Kushukuru hiyo neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Usikufuru. Kuna wengi watamani neema kama hiyo hawaipati. Na ukikufuru hiyo neema ya karibia utakuja kuikosa neema kama hiyo. Wa fi sahih Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتأبى عليه أي ترفض وتمتنع إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها أي رب العزة جل في علاه نتوم صلى الله عليه وسلم أسيما نأبى kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fata'ba 'alayhi. Hakuna mume yoyote anayemuita mkewe katika tandiko lake kisha yule mwanamke akakataa. Illa kana alladhi fis samaa, isipokuwa atakuwa yule aliyoko juu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakhitan 'alayha, ni mwenye kumkasirikia mwanamke huyu. Hatta yarda 'anha, mpaka atakapomridhia yule mume mkewe. Mpaka atakaporidhia yule mume ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atamridhia yule mke. Kuna mambo watu wayaona ni madogo sana, watahsabunahu hayinan wa huwa 'inda Allah 'azim. Wewe mwanamke hujui kuwa yule mume pengine akikosa hilo jambo kwako atakwenda kulifanya katika haramu. Ukawa wamkatalia katika jambo ambalo ni haki yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala humkasirikia mwanamke kama huyu. Pamoja na kuwa hizi hadithi zajulikana, lakini twahitaji mara kwa mara kukumbushana, kwa sababu mara nyingi nafsi hujisahau. Haki ya mume ni kubwa sana juu ya mwanamke, na mojawapo ni haki hii, anapomwita asikatae. Na hili tulitangulia kutaja kule mwanzo. Wa fi sahihi Muslimin aidan riwayatun ukhra, kuna riwaya nyingine, idha batat almar'atu muhajiratan firasha zawjiha, anapolala mwanamke akiwa ni mwenye kugura tandiko la mumewe, لعنتها الملائكة حتى ترجع. ملائكة واملعني وسكم زما مبكى أرجيك ومميه. Asa kuna wale ambao wakikasirishwa hutoka haswa kwenye nyumba akaenda kwao, kwa sababu ambayo si ya kisheria. Mara ngapi hutokea haya? Huyu ametoka kwenye tandiko tu alaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Kuna yule ambaye akikasirika kidogo, mimi nenda kwetu, huyo kibuibui kwao, aketi wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, kwa sababu pengine hata si ya kisheria, ama pengine itokee sababu lakini si sababu inayompelekea yeye kufikia huko. Ikiwa aliyegura tandiko alaaniwa na malaika, je, huyu aliyetoka akaenda kwao atakuwa na laana kiasi gani mwanamke kama huyu?
Kwa wengine usema misijali aendelea tu, wanaokulani ni malaika. Na laana maana yake wafukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaaniwa wewe mwanamke unayetoka katika nyumba ya mumewe kwa kuonyesha kwa una hasira, huyo huyo atoke enda zake. Na pengine sababu si ya kisheria kabisa. Na mara nyingi huyu hili hutokea katika, yani katika nyumba ya mtu, pengine mumewe kaoa mke wa pili. Basi siku hiyo hiyo mimi natoka, huyo huyo aenda huko yalaaniwa. La'natullahi alayk. La'natullahi alayk. Malaika wote wakulaani wewe. La'natullahi alayk. Si sababu ya kisheria. Mpaka utakapofika uko enda mwezi, miezi miwili, mwaka, la'natullahi alayk mwaka mzima walaaniwa tu. Kuna kufaulu tena hapo. Kuna kufaulu tena kwa mwanamke kama huyo. Illa an tatub. Atubie arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwingine hakununuliwa tu nguo ya harusi. Kwa nini hakununulia nguo ya harusi minda kwetu? Huyo yuatoka enda kwao. Ama amgura mumewe pale pale ndani ya nyumba. Hununa akajifanya, na hizi ni siasa wakati mwingine, akajifanya amekasirika. Kwa nini kuna harusi ya fulani sikununuliwa mimi nguo? La'anatha almalaika. Kwa kumgura kwake mumewe usiku ule alaaniwa na malaika. Si mambo ya mchezo, wallahi wa rabbi. Watu waona ni mambo ya mchezo na mzaha. La'anatha almalaika hatta tarji'a. Atalaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. وفيه أيضا رواية ثالثة رواية تاتو إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت. أنا بميت من أموم مكيوي كتك تندكولاك أككتا فبات غضبان عليها أكلال يلي من أمكي أو يلي من أموم أكيو أمم كسركي أمكيوي. لعنتها الملائكة حتى تصبح. Malaika watamlaani yule mwanamke mpaka asubuhi pambauke. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limra'atin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika wanawake wa kisahaba, innama huwa jannatuki wa naruki, yani zawjaha, huyo mumewe huyo ndiyo pepo yako, ndiyo moto wako. Faman ata'ati Allah azza wa jalla fi zawjiha wa addat huquqahu kana jannataha. Mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akamtii Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mume wake, akamtekelezea haki zake, basi itakuwa ndiyo pepo yake biidhnillahi ta'ala. Bimaana annahu sababun lidukhuliha aljanna, ni sababu ya kuingia kwake yule mwanamke peponi. Wa in khalafat zawjaha fannar, na ikiwa atamkhalifu mumewe basi ni moto waliyadhu billah. Na hili ni jambo zito sana kuzingatiwa. Mtume wa sallama amwambia huyu mwanamke na wanawake wote waliobakia waingia katika hukumu hii na maneno haya, innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mumewe ndiyo pepo yako, ndiyo moto wako. Sasa chagua mwenyewe, wataka mumewe awe ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi, ama wataka mumewe awe sababu ya wewe kuingia motoni? Kuna wanawake huwaonyesha vishindo haswa waume zao kwa kukusudia haswa, mimi nitamuonyesha, mimi nitafanya hivi na hivi. Nini? Kwa sababu amepata watoto washakuwa wakubwa, sasa watoto wake wamsaidia, kwa hivyo aona hana haja na yule mume.
kila aina ya vitimbi akamfanyia na maneno machafu akayatupa na nini. Ukoje wewe na mume wako? Hili swali kila mwanamke ajiulize, yuko vipi alaka yake na matangamano yake na mumewe? Je, ni matangamano ambayo yatasababisha wewe kuingia peponi au ni matangamano ambayo yatakayosababisha wewe kuingia motoni? Na kila mmoja ana jawabu katika hilo. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا. متوم صلى الله عليه وسلم أسمى هتا مؤذي منامك مموي هبا دنياني إلا قالت زوجته من الحور العين. اسبقوا مكيوه yule bwana katika hurul ain wa peponi. Ujue wajua kwa hadithi hii ya Mtume صلى الله عليه وسلم, hurul ain, wajua wewe mwanamke ukiwa muudhi wa mume wako peponi huko, kumbe hujui mumewe ni katika watu wa peponi na ana wake wazuri kama wewe utakwenda motoni. Kuna wazuri kuliko wewe, wengi wamsubiri huko peponi. Wale wanawake wa peponi humwambia huyu mwanamke, pamoja na kuwa yeye hasikii, lakini sisi tuamini kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم aliyozungumza ni haki. La tu'dhihi qatalaki Allah, usimudhi huyo mwanamume, Allah akuangamize huyo mwanamke. Hurul ain, wamwapiza mwanamke kama huyo. Fa inna ma huwa indaki dakhilun ay dhaifun wa nazilun, huyo mume kwako ni mgeni tu, apita njia tu hapo kwako. Yushiku an yufariqaki ilaina, akaribia karibuni atakuacha aje kwetu. Kwa kama yeye wajiringa sana, wajifanya mjuaji sana, wamudhi wa mumeo, watafuta sababu ya kwenda motoni, basi jua kitu kimoja, ikiwa ni mume wa kheri, ni mtu wa kheri ambaye Allah amemwandikia ni katika watu wa peponi, basi wanawake wa peponi hur ain wa kuwapiza ewe mwanamke na kukuambia la tu'dhihi qatalaki Allah, usimuudhi wewe, Allah akuangamize wewe mwanamke. Huyo apita njia tu hapo kwako, ni mgeni tu, karibuni ataondoka duniani aje kwetu, na kule haudhiwi, kule atakapokwenda haudhiwi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ambayo ni haki. Na hapa ndani ya hii hadithi kuna makamio makali na vitisho kwa wanawake kutokamana na kuwaudhi waume zao. Na kama tunavyotaja kila siku, haya yote tunayoyataja ni nasiha, ni nasiha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza kwa wanawake wa Kiislamu. Pamoja na haya, pia mume afahamu kwa upande wake kama vile haifai kwa yule mwanamke kumuudhi, na yeye pia hafai kumuudhi yule mwanamke. Haijuzu aingia tu ndani ya nyumba au dhi watu. Kuna baadhi ya watu hata paka akimuona ndani ya nyumba yuwakimbia. Akiingia tu yeye pale ndani, kila mtoto mwanzo atafuta mahali pa kujificha. Kama ni wanyama wako ndani ya nyumba pia wamkimbia, hata alhirra tafiru minhu min su'i khuluqihi, hata mnyama pengine paka kuna ndani ya nyumba atakimbia kwa tabia yake mbovu alikuwa nayo. Na wewe pia una jaza yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tuzungumzie upande wa kina mama, na kadhalika tabia mbovu ya yule mume haijakupa wewe nafasi
kuwa na mimi wacha ni muudhi. La, wewe tekeleza wajibu wako, malipo yako yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye akiwa na tabia mbovu na yale anayoyafanya, malipo yake yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali zake. Khairukum khairukum li ahlihi, wabora kati yenu nyinyi ni wale walio wabora na wazuri kwa wake zao. Kwa ukiwa mwema kwa mkewe, basi biidhnillahi ta'ala utapata ajiri yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa muovu kwa mkewe, basi kuna adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile upande wa pili, mkewe akiwa mwema kwako wewe ni katika watu wa peponi, na akiwa ni muovu mwenye kumuudhi ule mume, akumbuke maneno ya Mtume za sallam, innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mumewe ndiyo pepo yako ndiyo moto wako. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.